just a few months, the city of St. Louis, Missouri, in the United States, will become the center of decision-making and celebration for the Seventh-day Adventist Church. From July 3 to 12, 2025, the city will host the 62nd General Conference Session, the church's largest official global event. This event, which happens every 5 years, brings together representatives from every continent. A total of 2,804 official delegates will vote on administrative matters and elect the worldwide leadership of the Seventh-day Adventist Church until 2030. Over 100,000 attendees are expected to visit the America's Center Convention Complex. Mtakatifu, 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 Baba mwema, ketie juu mbinguni, jina lako lihimidiwe na litukuzwe. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu tukiamini wawili watatu wanapokutana kwa ajili ya jina lako Yesu, utawalisha kana kwamba ni elfu, utawahudumia na utawabariki. Ndivyo tuombavyo Bwana. Roho wako Mtakatifu awe juu yetu, atuongoze, atubariki, atufundishe. Malaika wako wenye nguvu waweze kushikana nasi mkono, waweze kutubariki katika kipindi hiki chote cha ibada hii ya leo, na ukatende makuu ukijifunua tabia yako halisi, Bwana wa majeshi, ili nasi tunapotetemeka mbele zako tuweze kutakaswa kama wewe ulivyo Mungu wetu. Tunakiri kwamba sisi tumekutenda dhambi, tunaomba msamaha na utakaso. Tufunike kwa haki ya mwanao Yesu Kristo Baba yetu, na tunaamini ya kwamba utatubariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ametubariki. Ndugu mtazamaji, naamini ni mpango wa Mungu uwe katika channel hii, kwa sababu huenda usingekuwa hata na simu, lakini leo uko na simu ambayo inakuwezesha kuweza kupata mahubiri haya. Ninakualika mimi Mwinjilisti Edward Maringo uweze kuungana nasi kutoka studio yetu ili tuweze kubarikiwa na mafundisho ya Bwana ambayo tunayaita divai mpya kwenye kiriba kipya. Divai mpya kwenye chupa mpya. Na tunaamini ya kwamba Mungu anajifunua na atajifunua na kuzidi. Hivyo maombi yako yanatubariki. Nasi kumbuka tunakuombea wewe. Mpendwa, tuungane nasi, tuungane pamoja katika somo hili ambalo tunaenda kujifunza leo nini? Katika series nzuri ambayo tumekuwa tukibarikiwa nayo. Series inaitwa nini? Yeriko 2030. Tulijifunza Yeriko nini maana yake? Yeriko maana yake ni mji ambao una maana gani? The city of moon. The moon city. Mji wa Mungu mwezi. Yeriko. Yeriko. Ambapo tumeona ya kwamba mji huu wa Yeriko ulikuwa tu ni sehemu ya Mungu kufungua mpango wa ukombozi kwa mwanadamu. Na tumekuwa tukijifunza mambo makubwa. Leo Mungu amefunua jambo tena. Hivi unajua ya kwamba mji ule wa Yeriko ulitakiwa ndiyo kuanguka. Jericho was to fall. Katika somo letu la leo linaloitwa Jericho is fallen. Yeriko umeanguka. Umeanguka Yeriko. Mji wa Mungu mwezi na miungu yao mingine haiwezi kusimama, kwa sababu Mungu wa mbinguni pekee ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Ndivyo sasa wapendwa, tutaenda kujifunza kitu kinaitwa COP. Nini? COP au COP. Unaitwa COP. C inamaanisha nini? Inaitwa close of probation. Close of probation, yani kufungwa kwa mlango wa rehema. Kufungwa kwa mlango wa rehema kulikuwa aina mbili. Tuliona ya kwamba kabla Yeriko haujaanguka, haujavunjwa, haujaribiwa, kwanza Mungu alikuwa na watu wa aina mbili. Kulikuwa na watu ambao ni wa Israeli wenyewe, ambao walikuwa wanamjua Mungu Yehova, ambaye alikuwa amewatangulia kwa miaka mingi katika maisha yao, na walikuwa wameshuhudia miujiza mingi. Walikuwa wameshuhudia mana ikishuka kutoka mbinguni. Walikuwa wameshuhudia maji yakitoka juu ya mwamba. Walikuwa wameshuhudia nyoka wa shaba kwa kumtazama tu akiponya watu. Walikuwa wamemshuhudia Mungu akinena kupitia ngurumo za radi. Walikuwa wamemuona Mungu wakati wa njaa
walikuwa wamewapatia chakula pasipo na chakula. Walikuwa wamemwona Mungu wakati hapana nini? Hapana viatu, lakini walitembea katika miba na viatu vilikuwa haviishi na nguo zao zilikuwa vile vile. Utaona kwamba hao watu walikuwa na kazi kubwa ya kushuhudia ulimwengu wa kipagani ya kwamba Mungu yupo na Mungu yu hai. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo, wao pia walikuwa na mlango wao wa rehema. Walikuwa na clause of probation ya kwao kama watu wa Mungu. Amen? Amen. Ndipo tutajua ya kwamba kumbe katika dunia hii tunaishi. Tuko makundi mangapi wapendwa? Mawili. Wengine wanasema tuko weusi na weupe. Hapana, hilo sio kundi. Kundi kubwa ambalo linatutenganisha watu wa Mungu ni uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Yaani kanisa na watu wa shetani. Hayo ndio magrupu mawili ambayo yaliwekwa bayana katika kitabu cha Mwanzo. Baada ya watu kuwa wamekula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kukawa na dunia yenye pande mbili, uzao wa nyoka na uzao wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa dunia ina mambo mawili tu, uzao wa kanisa, yani wa Kristo waaminifu, pamoja na upagani, na wa Kristo bandia wako huko kwenye upagani. Sasa kufungwa kwa mlango wa rehema hakuwezi kuwa katika sehemu moja. Ndio maana Yeriko wakati inafungiwa mlango wa rehema, hatimaye kulipuliwa kwa mkono wa Mungu, kuvunjwa kwa mkono wa Mungu Yeriko kwenye kitabu cha Joshua sura ya 6 kuanza na kufungwa kwa mlango wa rehema kwa watu wa Mungu. Listen very careful. Kabla Yeriko haujavunjwa, mlango wa rehema kwanza ulifungwa kwao hao waliokuwa nasafiri toka Misri kuja Kanaani. Can you believe that? Unaweza kujua kwamba kumbe kabla mlango wa rehema hujafungwa kwa wapagani, lazima ufungwe kwa watu wa Mungu. Na tutaenda kuangalia sasa ulifungwa lini na ilikuwaje. Lakini tunaenda kuangalia kwenye somo hili mabadiliko ambayo yalifanyika serikalini na kanisani wakiwa nyikani. Kuna changes zilifanyika. Na zile changes wakati zinafanyika, watu walikuwa hawaelewi kama kuna mabadiliko yanafanyika. Kulikuwa na changes of leadership. Kulikuwa na mabadiliko ya utawala na uongozi. Changes was happening. Why? Kulikuwa kunafanyika mabadiliko kwenye uongozi kwa sababu watu wa Mungu walikuwa naingia kwenye awamu nyingine ya kazi. Nini? Kazi. Kama vile ambavyo tutaenda kuangalia mabadiliko makubwa ya kanisa na serikali 2025, not just 2027, kuanzia 2023 kumekuwa na changes wapendwa, mabadiliko yanaendelea kwa kanisa, kwa serikali, in state and the church. Sasa hayo mabadiliko usipojua Biblia vizuri na unabii, unaweza kufikiri tu ni kama mabadiliko ya siku zote, kwamba huwa kuna uchaguzi, anakuja kiongozi huyu, anakuja kiongozi. Lakini nikwambie kwamba kuna changes ambazo si za kawaida. Kuna mabadiliko ya utawala ambayo si ya kawaida, abnormal, ambayo yanaashiria COP, kufungwa kwa mlango wa rehema unaelekea. Sasa mabadiliko gani tutaenda kuyaona sasa katika Biblia? Naomba uchukue notebook, chukua na Biblia yako ili ambatana nami katika mafungu yafuatayo tunayoenda kusoma. Katika kitabu cha neno la Mungu linasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:17. Ndipo tunaanza neno letu. Petro wa kwanza 4:17. Petro wa kwanza 4:17, Biblia inasemaje? Petro wa kwanza 4:17, neno la Bwana linasema ya hivi: kuna mambo ambayo yanafanyika serikalini na makanisani ambayo si ya kawaida. Anza kuyanoti kwa sababu leo tunaenda kupata hatima. Je, kabla Yeriko haujaanguka, kumbe kuna anguko linaenda kufanyika ndani ya kanisa ambalo ni la mabadiliko ya uongozi. Are we together? Yes. All right. Petro wa kwanza 4 fungu la 17, Biblia inasemaje? Inasema hivi: kwa maana wakati umefika. Wakati gani umefika? Wakati umefika mpendwa. Wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Hukumu ya Mungu inaanza wapi? Kwenye nyumba ya Mungu. Na kama ikianza kwa watu wa nyumba ya Mungu,
hii hukumu, je, itakuwaje kwa wale ambao wameikataa Injili, ambao sasa tunawaita ni wapagani? Fungu la 18 nasema, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu. Bwana asifiwe. Hukumu ya Mungu inaanza kwa watu gani? Nyumba ya Mungu. Wanaitwa nyumba ya nini? Nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kwanza kulikuwa na mambo haya, hukumu za Mungu, ama kufungwa kwa mlango, hukumu za Mungu, hukumu za Mungu, hukumu za Mungu. Hizi hukumu za Mungu zinapokuja duniani zinaenda sehemu mbili, ambapo inatakiwa sasa kufungwa kwa mlango wa rehema. Kulikuwa na rehema kwa watu wa Moabu, kulikuwa na rehema kwa watu wa Baali Peori, lakini mlango wa rehema ulipofungwa, hata kwa Sodoma na Gomora mliona malaika walikuja finally kuokoa mtu mmoja na watoto wake na mke wake, kisha wakapiga moto ule mji. Ina maana mlango wao wa rehema ulikuwa umefika. Amen. Lakini kuna mji mwingine kama Ninawi, mlango wao wa rehema ulipofika, waliletewa ujumbe mkali, lakini wakasikia, hivyo hasira ya Bwana ikagairi, ikawaacha kwa muda. Lakini Ninawi haukusimama milele, walikuja tena wakaendelea ujinga wao, wakasema yale yaliyopita si ndwele, wakaendelea wakarudi kwenye nini? Kwenye uovu. Walikuja wakaangamizwa kabisa. Kwa hiyo neno la Bwana bado lilikuja likatimia mbeleni. Tunaambiwa kwamba kufungwa kwa mlango wa rehema huwa una pande mbili. Kwa wanaomjua Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, God house, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu kwanza, yani kanisa, kanisa la Yesu. Wanaanziwa wao, ndipo wanakuja wapagani, wapagani ambao ni mataifa, ndipo wanafuatiwa. Kwa hiyo Yeriko, ili ufungiwe Yeriko, ilikuwa inatakiwa mlango wa rehema uwe umefungwa kwa watu gani? Israeli wenyewe. Israeli wenyewe kwa wameshamalizika. Tamko la mwisho la Mungu lilikuwa inatakiwa limalizike kwamba nani ataingia Kanaani na nani haingii. Hili lilikuwa limetamkiwa wakati Yeriko inamalizwa, ilikuwa tayari. Kwa hiyo inatuambia kwamba kabla Mungu hajaenda kutoa hukumu kwa Beli, yani Babeli, geti la Mungu jua, wakati hajaenda kuhukumu makanisa ya kipagani na ekumene na kanisa la Roman Katoliki ama upapa na ulimwengu wa kipagani kwa ujumla na ushirikina na Freemason na Illuminati kwa ujumla, kabla hajaenda kupiga huko kwa mapigo 7, lazima kwanza amalize huko kanisani. Huko kuna mabadiliko yapo pia. Sasa haya mabadiliko yataambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema kwa kanisa. Tuende tukaangalie nyumba ya Mungu. Tumeona ni kanisa la Mungu. Petro wa kwanza 2 fungu la 5. Nyumba ya Mungu ni watu gani? Nyumba ya Mungu ni watu gani? Petro wa kwanza 2 fungu la 5 inasema, 2 fungu la 5 Petro wa kwanza inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa kwa nyumba ya nini? Ya roho. Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sisi tumekuwa kama majiwe yaliyo hai tunaojenga kanisa la Kristo, yani nyumba ya Mungu. Kwa Mkristo yoyote anakuwa ni sehemu ya nyumba ya nini? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Haya, nyumba ya Mungu ni nini? Waebrania 11 fungu la 7. Waebrania 11 fungu la 7 inasemaje? Waebrania 11 fungu la 7. Nyumba ya Mungu ni nini? Nyumba ya Mungu ni majengo ama ni watu? 11 fungu la 7 Waebrania, neno la Mungu linasema hivi. Nyumba ya Mungu ni hii. Kwa imani, ni Waebrania 11 fungu la 7. Fungu la 7 inasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani
yeye Nuhu aliokoa nini? Nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa ndio inahesabika kuwa nyumba ya Mungu katika ulimwengu mzima. Nyumba ya Mungu alikuwa ni nani? Nuhu, wapendwa. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu linaweza likaundwa na familia moja inayomcha yeye Mungu. Inaweza kaundwa na familia nyingi au watu wengi. Inawezekana, na inaanza na mtu mmoja mmoja, nyumba ya Mungu. Hivyo natuambia kwamba kumbe hukumu zinaanza kwa Wakristo kwanza, sisi na familia zetu. Kuna mlango wa rehema kufungwa kwa mtu binafsi, lakini kuna mlango wa rehema kufungwa kwa taasisi nzima, ama mfano kama vile Yerusalemu, ama kama vile wana wa Israeli walipokuwa nyikani. Na hapa tunajifunza pia kwamba katika Waebrania 3 fungu la 6, Waebrania 3 fungu lile la 6, Waebrania 3:6 inasemaje? Waebrania 3:6 inasema maneno yafuatayo. Inasema kuanzia fungu la 6, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Nyumba ya Mungu ni watu gani? Ni sisi. Yeye ni kama mwana kwenye nyumba ya Mungu, na nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya tarajio letu mpaka mwisho. Nyumba ya Mungu inakuwa ni sisi, wapendwa. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi sio sehemu ya nyumba ya Mungu, kwa hiyo watajua wale wa nyumba ya Mungu. Hapana, hukumu inaanza kwetu sisi wenyewe. Everyone should be judged. Lakini hii hukumu inapopitishwa itategemea na wewe utatamkiwa maneno gani. Sasa katika kitabu hiki cha Joshua sura ya 6, kilichoanza na sababu za kufungiwa kwa mlango wa rehema na Yeriko kuvunjwa zilikuwa ni nini? Namba 1, wakati hukumu zinafanyika kwa Yeriko, kuna hukumu ilitangulia, ilikuwa kwa watu wa Israeli wenyewe au waliokuwa safarini. Lakini ili Yeriko uvunjwe, kwa nini walivunjiwa? Namba 1, sababu za wao kuvunjwa zitaendana na sababu za wale wacha Mungu. Tutaenda kuangalia sababu za watu wa Mungu kufungiwa mlango wa rehema, na tutaenda kuangalia sababu za Yeriko kufungiwa mlango wa rehema hatimaye kubomoshwa. Sababu ya Yeriko kubomolewa ni kwa sababu walikataa injili ya rehema ya Mungu. Mungu alileta ujumbe ili na wenyewe wamjue Mungu wa kweli. Walikuwa wameshawahi kusikia. Ndio maana huyu nani Rahabu alisema nilishawahi kusikia habari. Zile habari walikuwa wanazisikia. Wanajua mfalme Mungu anafanya nini. Walikuwa wanajua jinsi Mungu anatenda kwa wana wa Israeli. Jinsi alivyowatendea wafalme wa kipagani, wafalme wa Moabu, wafalme wa Baal Peori, wafalme wa Midian na sehemu zingine. Walikuwa wanasikia. Kwa walipokuwa wakisikia ilikuwa ni injili kwao, lakini injili yao hiyo injili haikuwabadilisha maisha yao wamrudie Mungu wa Israeli. Kwa hukumu yao ilikuwa kwa sababu ya rejection of God's mercy. Rejection of God's mercy. Of God's mercy. Kukataa rehema za Mungu. Hiyo iliamua uharibifu wao. Walisikia injili na hawao wakahukumiwa. Sababu ya pili, judgment to God's people was over. Sababu ya pili, kwa nini Yeriko ilihukumiwa? Ni kwa sababu hukumu kwa watu wa Mungu ilikuwa imeshamalizika kitambo. Judgment to God's people was over. Was over. Hukumu kwa watu wa Mungu, nyumba ya Mungu ilikuwa tayari. Ilikuwa imeshafanyika. Kwa ili Babeli uanguke, lazima kwanza Mungu awe amemalizana na kanisa la Mungu, yani Waadventista wa Sabato pamoja na Wakristo wengine. Anapomaliza na wale wanaoshika amri za Mungu na imani, wanaojidai kushika amri za Mungu na imani ya Yesu, ujue kinachofuata ni Yeriko ya leo, kufungiwa mlango wa rehema. Sasa hii hatari ya kukataa rehema za Mungu na ujumbe, mlango wa rehema unafungwa kwa sababu ya makosa haya. Ila kwa watu wa Mungu tutaenda kuona sababu zilikuwa ni zaidi ya hizo. Yaani sisi watu wa Mungu tuna shida, na hiyo shida
ipo maishani mwetu, hata wewe unayetazama ipo. Shida hiyo nimegundua ndiyo dhambi kubwa inayomkera Mungu kuliko hata dhambi zingine. Na hiyo dhambi ni ngumu kuigundua kwa sababu imekaa kama si dhambi, imekaa kama white. So watu hawezi kugundua kwamba hiyo ndiyo ilifungia watu wengi miongoni wa watu wa Mungu. Nyumba ya Mungu walifungiwa mlango wa rehema kabla ya Yeriko. Kwa hiyo watu wengi wanasema, hey, upapa, Sunday law, iti nini? Wanasahau kuangalia kwamba kule nyumbani kwao kuna kitu malaika wanamaliza. Malaika wanatia muhuri. Wengine wanatia muhuri, wanamaliza. Lakini wengine wanaachwa na wanazidi kuandika mene tekeri na peresi. Sasa ili tusiwe tumejikita kuangalia Yeriko watafungiwaje mlango wa rehema, sijui Sunday law watafanyaje, sijui watapigwaje mapigo. Tuangalie what was happening to Israelites themselves. Nini kilikuwa kinaendelea kwa Waisraeli wenyewe ambao waliambiwa wabebe sanduku. Wao ni nini kilikuwa kinaendelea? Kilichokuwa kinaendelea kwao kilikuwa kibaya kuliko ambacho kilifanyika Yeriko. The fall to Jericho was at least not so much sadly like the fall of themselves. Yani kuvunjwa kwa Yeriko kulikuwa ni afadhali. Wao ndio walikuwa walifanywa kitu kibaya sana. Japo Musa alibembeleza sana. Ni kitu gani hiki? Hesabu sura ya 13 kuanzia fungu la 30 mpaka 33. Twende tukasome. Hesabu sura ya ngapi? Ya 13. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa watu wa Mungu, na hicho kitu kinaendelea hata kwetu leo. Ili tujue ya kwamba hukumu hazianzi na Babeli, hukumu zitaanza na sisi. Hukumu hazianzi na nini? Na Babeli. Ukikazia macho Babeli sana, ukijisahau kwako, basi unafungiwa wewe. Alafu Babeli ukiwa unatarajia kuanguka, unakuja kuanguka kabla Babeli haijafanya. Yani ni vile unategemea kwamba nyumba kwa hii mvua inayokuja, hii nyumba ya mzee Jackson, haitasimama. Nyumba ya mzee Juma haitasimama. Kumbe nyumba yako mwenyewe ina kreki ndani na hujui, imepigwa rangi tu. Sasa mvua itakaponyesha, unaendelea kuchungulia nyumba ya mzee Juma na mzee Jackson kwamba itaangukaje. Mara unashangaa ya kwako ndio inaanzia. Sasa hapo ndio utajiuliza, what was happening? Was I okay or was I mad? Ni hivyo kwamba unaweza ukajisahau ukaangalia mtu anaenda kuangamiaje, kumbe uangamifu unaanza na wewe. Na Mungu amesema ataanza na sisi. Na nyumba ya Mungu tumesema ni sisi. Si tumesoma mafungu? Tumesoma Waebrania. Nyumba ya Mungu ni sisi, na hukumu ya Mungu inaanza na sisi. Sasa kuna nini kitatokea? Inasema hivi, Israeli kilifanyika kitu hiki kabla hawajaenda kuangusha Yeriko. Before the fall of Jericho, the falling away of the church must happen. Changes in leadership must happen. Destruction in the leadership will happen. Mambo yanamalizika. Inasema katika Hesabu 13 inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani, ni wapayo wana wa Israeli. Hebu tuende katika fungu la 30. Walitumwa wapelelezi wakapeleleze Kanaani, lakini wapelelezi wakagawanyika makundi mawili. Wengine wale 10 wengi wakaleta habari potofu, wakawaogopesha watu. Wao walikuwa na kampeni ya kwamba tusiende mbinguni. Kampeni yao ilikuwa nini? Hakuna kwenda mbinguni jamani. Tunarudi wapi? Tunarudi duniani. Kama kale ka wimbo ka namba 78 73 kanasema kwamba wengine wapenda chini, wengine wapenda ya duniani. Mimi nataka kupanda juu. Wawili wakasema hiyo nchi ni nchi nzuri iliyojawa na baraka nyingi. Tazama tumeleta makomamanga na matunda mazuri, tumefurahi. Lakini nchi ile ni watu wale tutawaweza tu, tutawamaliza, na Mungu ametukabidhi ile nchi. Kwa hiyo mbingu tumeshakabidhiwa watu wa Mungu. Tuendeni mbinguni jamani. Halafu mwingine anakuambia, wewe mama fulani, wewe si mzinzi wewe, hauendi popote. Turudi wapi? Misri tu. Yanakukatisha tamaa. Sasa hao watu wanaokatisha tamaa watu, ndugu yangu, hawaendi popote. Na mlango wao wa rehema unafungwa kabla hata ya Babeli. Au anguko lao ni kabla ya Babeli. Wasikupotezee muda. Maana
watu wa Mungu walileta taarifa nzuri kwamba hao watu hawawezi kutushinda. Upapa hawezi kutushinda sisi, au serikali haiwezi kutushinda sisi, wapagani hawezi kutushinda sisi. Akina Elon Musk sijui waje na roboti waje na nini, they cannot do anything of us, kwa sababu sisi tuko na Bwana, tuko na Mungu ambaye sio wa mchezo. Sasa kilichopelekea mlango wa rehema ukafungwa ni nini? Fungu la 30 inasema hivi. Fungu la 30, Hesabu 13. The problem ilikuwa hii. Tatizo ni hili. Najiulize katika maisha yako, ndivyo unavyomchukulia Mungu? Kama ni hivyo, basi dhania umesimama. Inasema Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa, akasema na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Joshua na Kalebu, there's two people. Joshua na Kalebu, hukumu yao ilikuwa hao watu wa kwenda mbinguni. Joshua na Kalebu. Joshua na nini? Na Kalebu. Hao watu walipitishwa na Mungu. Hawa wataenda wapi? Mbinguni. Hawa walikuwa wametiwa nini? Muhuri, siredi. Hawa watu wawili ndio walipokea muhuri wa Mungu. Sasa angalia mambo kwa umakini na unoti. Hawa watu wawili walileta habari, wakatia nguvu watu, wakamwambia tuende, tutaenda kuiteka nchi na mambo yataenda vizuri. Na akasema kwamba bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo tulivyoona sisi, walivyotuona sisi. Wao wakajiona ni watu, ni mapanzi, si watu. Hilo swala la judgment, maamuzi yetu katika maisha yetu ya imani yanatufungia mlango wa rehema. The way tunamchukulia Mungu, the way tunaichukulia mbingu, simple, jinsi ambavyo hatuna imani na mbingu, hatuna imani na Kristo na neno lake, ndivyo tunajimaliza wenyewe. Hata tusisubiri Sunday law, tusisubiri sheria ya Jumapili, sisi wenyewe tunajimaliza wenyewe kwa kauli zetu. Unaogopa ule uoga wako, jinsi ambavyo unajichukulia inferior kuliko wale maadui zetu, ndivyo unajimaliza mwenyewe, kwa sababu Mungu ni yuko vile vile, yeye hajabadilika, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Wewe unavyomchukulia na dharau, ndivyo ambavyo unajimaliza. Hesabu 14 kuanzia fungu la kwanza na la 6, Mungu alisema nini? Fungu la kwanza mpaka la 6, Hesabu 14. Mungu anasema hivi: mkutano wote wakapaza sauti na wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunia kia nani? Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke na upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, turudi duniani, mambo ya mbinguni jamani tuyaache. Kama vile ambavyo sasa hivi watu wanasema, haya mambo ya komana mbingu, sijui ma Sunday law, sijui manini, masheria ya Jumapili, sijui matukio ya siku za mwisho, haya achaneni nayo. Hiyo sio injili. Watu wanaambia, tukaeni hapa tu duniani, tutafilisika. Wanatubabaisha bwana. Eti tusifanye biashara, eti tusipokee ID hizi nani, digital ID, mbona ni ya kawaida tu. Hawa watu wanatuzubaisha. Ndivyo watu wakasema, ni kweli kabisa, hawa wanatutia hofu kweli. Kwa hiyo watu wakaelewana, turudi Misri tu. Movement ikawa ni kubwa. Sikia fungu lile la 5. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliolipeleleza nchi, wakarua nguo zao,
wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Kinga iliyokuwa juu ya wale mataifa ya kipagani ilikuwa imeondolewa. Kinga ya Mungu, uvuli wa Mungu. Walijua, Joshua na Caleb walijua hao hawana Mungu. Kwa wasio na Mungu hawezi kutushinda. Lakini hawa wenye Mungu wengine walikuwa na dharau. Walikuwa wanaona kwamba sisi sijui ni mapanzi, sijui ni wao. Wale jamaa ajenda yao toka mwanzo ilikuwa ni bora turudi kule utumwani, bora turudi jobu, bora turudi kwenye ajira, bora turudi chuo, bora turudi mashuleni, bora turudi. That is their agenda. Yani walishakuwa addicted, kama vile tuliangalia part 7. Jinsi watu wameathirika. Wanasema, "Please daddy, send me back to the city." Halafu wanakuta miji huku imeblock. Wameathirika, wanasema bora tukute miji iliyo blokiwa. Bora tufungiwe tufie huko kuliko kufia huku vijijini mashambani. Sasa kumbe wakati harakati hizo za kwenda mashambani, na mlango wa rehema ulikuwa unafungwa katika kipindi kile. Na walifungiwaje? Walifungiwa kwa sababu ya nini? Tusome fungu ile la 14. Fungu la 14. Tuanzia 11. 11 inasema hivi, Bwana nani? Bwana Mungu mwenyewe akamuuliza Musa, "Je, watu hawa watanidharau hadi lini?" Shida iliyofungia watu mlango wa rehema ni nini? Dharau. Number 1, sababu ambayo itafunga milango ya rehema wa Sabato si dhambi nyingine kubwa, ni dharau. Naandika kwa maneno makubwa, dharau. Dharau kwa Mungu. Dharau. Yes. Hiyo kujiona inferior. Kwani aliyekuwa anapigania ni wao? Walikuwa hawajipiganii wao. Cha kwanza kilichomkasirisha Mungu na ambacho kilipelekea Mungu, kuna matamko tutaenda kuyasoma hapa, ndio yalipelekea kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wana wa Israeli wengi wafie nyikani. Yaani kuna kitu tumejifunza kwamba mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa nje huwa ni matokeo ya kile kilichofanyika ulimwengu wa roho. Yaani matokeo ya leo ni swala la siku nyingi zilizopita. Mambo yanamalizika kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo tunakuja kuona tu matokeo. Ndio maana Yesu alikesha Getsemane usiku. Usiku ndio kulikuwa na pambano. Matokeo ya asubuhi yalikuwa ni matokeo tu. Waliolala usiku ndio waliomkataa Yesu nini? Asubuhi. Haya, Yakobo alikesha kule msituni akiwa amelalia jiwe, amegeuza kuwa mto wake, akalaza kichwa jiwe ya nini? Ya jiwe, akalaza kichwa chake, akapigana usiku kucha akiomba, akimng'ang'ania Mungu kwa maombi na kulia. Baadaye akajitokea malaika. Yule malaika alikuja katika hali ya maono, akapigana mweleka mpaka akamng'ang'ania mpaka unibariki. Ilikuwa ni usiku ule Yakobo ndipo alibarikiwa. Mapambazuko yalikuwa matokeo tu. Kwa hiyo ndio maana Esau alipokuja kushindana na Yakobo, Esau alipokuja kushindana na Yakobo, alikuwa hawezi kumshinda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa ameshashinda muda mrefu na jina lake lilikuwa limebadilishwa, si Israeli tena, si Yakobo tena, aliambiwa ataitwa nani? Israel. Hiyo ndio kanuni ya mapambano ya Mungu na jinsi ya kuteka ufalme wa Mungu. Ni mambo unayamaliza na Mungu kabla ya siku ya vita. Amen. Ina maana tunamaliza mambo kabla ya Sunday law. Ukisubiri Sunday law, you are preparing for death. Yaani unajiandaa kwa ajili ya kifo. Sisubiri. Pambana sasa hivi. Na imani yako isipokuwa kubwa ukaleta dharau kwamba
sisi hatuwezi kuhubiri Bwana, hatuwezi kuhubiri, hatuwezi kufanya hiki, hayo mambo Bwana yatatuletea nini? Unajua wale watu sasa hivi wamejipanga, serikali iko makini, inarekodi kila hubiri, kila simu inarekodi, sijui nini. Hizo ni hofu zako, si Mungu alivyo. Hivyo ni wewe unavyochukulia, ni dharau zako. Hivi kati ya sisi na wao, nani ambaye anadukua zaidi taarifa? Maana sisi tuna taarifa za miaka, hundreds of years we were given. Ellen G. White aliibiwa taarifa zote za serikali na mipango mikakati yote ikawekwa kwenye vitabu vya Pambano Kuu. Mikakati yote ya serikali, every movement, paka ya mataifa, paka Marekani, paka Afrika, tulikuwa yaani kila kitu tumeshapewa. Nani aliye chief wa wadukuzi wa taarifa kati ya Mungu wa mbinguni na serikali? Mungu wa mbinguni ni chief wa udukuzi. Maana malaika wako wanaangalia taarifa, wanatuvujishia sisi. Wanatuambia hiki na hiki kinaenda kufanyika, hiki na hiki. Na kuna taarifa nyingi za siri tuko nazo, ambazo Roho wa Mungu anatuibia serikalini. Na napotuibia tunajua kwamba ndivyo inavyoenda kutokea, na wao hawajui. Lakini sisi hatupigani nao, bali tumeelekezwa jinsi ya kuonya mataifa ili waokolewe, ikiwemo serikali iokolewe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo sisi ni kwa ajili ya wokovu, na tunaibiwa, tunachukuliwa zile taarifa kwa ajili ya wokovu. Sasa wewe ukiendelea kuogopa, utafungiwa mlango wa rehema mapema kabla ya sheria ya Jumapili. Mungu aliwaambia kwamba watanizalau hawa watu tangu lini. Sasa Mungu akatamka maneno mabaya. Akasema, wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Hawa wote wenye dharau atawapiga kwa nini? Kwa magonjwa. Hivyo ndio alitamkiwa hivyo. Na anasema, nami nitakufanya wewe, nani? Musa, kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo Bwana, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana ukatia watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso na wingu lako. Yani akasema, yani ukifanya hivyo Mungu, hawa watu wa mataifa ya kipagani yatasikia kwamba mbona huyu Mungu wao aliwaleta nyikani alafu amewaua. Kwa hiyo itakuwa ni aibu. Mungu akaona hiyo ni fakti, ni ushauri. Mwanadamu anamshauri nani? Mungu. Musa alikuwa kama rafiki na Mungu. Mungu akamwambia hivi, maana watakusema lakini ikasemekana hivi katika fungu la 17 7:14 nasema, basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hata mfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha 3 na cha 4, na kusihi usamehe uovu wa watu hawa, kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini haki yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10. Wamenijaribu mara ngapi? Mara 10. Watu wameshaona ukuu wa Mungu katika maisha yao na bado hawamwamini Mungu. Wameona miujiza mingi na bado wanadharau. Wanafikiri Mungu ni sanamu, wala hawakuisikia sauti yangu. Sasa majibu haya, akasema, hakika yangu. Unajua Mungu akitumia hakika yangu ujue anaapa, anaswear. Akasema kwamba hakika yangu hawataiona hiyo nchi
niliyowaapia baba zao. Hiyo kauli ni ya clause of probation. Hiyo kauli ni ya kufungwa kwa mlango wa rehema, COP, clause of probation. Hii kauli ni kauli ya kuhitimisha. Alisema hakika yangu hawataiona. Mungu akikutamkia hata kabla ya sheria ya Jumapili, akatamka hili tamko kwako au kwa mtu yeyote kwamba hakika utaona. Hata kama ukiendelea kusubiri Sunday Law, wewe unasubiri tu kisu kwa ajili ya mchinjaji na uchinjo uende. Ndio maana swala la dharau tunaziendekeza sana katika maisha. Hata Wayahudi waliendekeza dharau zile zile. Huyu ni mtoto wa Suleimani, huyu mtoto wa fundi seremala, huyu si huyu Yesu, huyu nani, huyu Masihi wa wapi? Huyu Masihi alizaliwa. Dharau ndio zilifunga mlango wa rehema kwa Wayahudi. Dharau ndio zilifunga mlango wa rehema kwa wana wa Israeli wenye movement, wanaenda nyikani, wanaenda mashambani, lakini wananungunika. Wamefika mpaka country living, wamerudi vijijini, lakini wana manunguniko. Wanasema huyu Mungu, kwani mbona huku tunaugua sasa? Mbona hivi walitudanganya kina fulani? Mbona hivi? Unapomnungunikia Musa, si Musa. Wengine wanaweza kusema, unajua maringo Bwana alitudanganya, tumekuja huku na sasa tunafanya nini? Si maringo, unamnungunikia Mungu wako wa mbinguni, kwa sababu huongozwi na Mungu wa maringo. God is God for you individually. Yani wewe ni Mungu wako wewe. Ina maana wewe unategemea Mungu wa mtu. Wewe imani yako ulivyokuwa umejenga, unaponungunika eti kwa ajili ya Musa Bwana ametuleta huku tufe, sije nini, hizo ni dharau kwa Mungu, sio kwa Musa. Na hizo ndizo zilipiga watu. Mungu akasema hakika kusamehe nimesamehe, ila nimewafungia mlango. Can you believe that? It was the clause of probation before Jericho. Mlango wa rehema ulifungwa kwa watu hawa kabla ya Yeriko. Je, alifungaje sasa? Alisema hivi. Alisema hakika yangu hawataingia. Na Mungu akisema hivyo imekwisha. Alisema hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau, katika hao wenye dharau kwa Mungu hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ataniandama kwa moyo wake. Watu gani waliruhusiwa wataenda mbinguni? Wataenda nani kwenye nchi ya ahadi? Walikuwa ni watu wenye roho nyingine ndani yao. Roho gani ilikuwa ndani ya Joshua na Caleb? Roho wa Mungu. Wenye roho wa Mungu. Wenye roho wa Mungu. Wenye roho wa Mungu ndani yao. Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Hawa ndo majasiri, hawana mashaka na Mungu. Hao ndio waliapiwa na Bwana wakati anafunga mlango wa rehema. Anatamka maneno mawili. Anatamka hawa imekwisha, hawa nabariki. Ndio matamko ya Mungu wakati anapofunga mlango wa rehema. Akisema imekwisha, anasema imekwisha, hawa wabarikiwe, hawa walaaniwe. A curse and a blessing. Ndio matamko ya siku ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Na hao watu walifungiwa kwa sababu wao wenyewe walikuwa wameendekeza dharau tu, maneno tu dharau, ila hawasemi kwa Mungu, wanasema kwa majina ya watumishi. Wanasema anajidai kuhubiri si Yesu anakuja, hana cha Yesu anakuja. Yaani hii inakula kwako mzee, inakula kwako, kwa sababu Mungu si mramandazi, wala Mungu si mlaugari. The way you are talking, vitu naongea tu simple ndio vinakumaliza. Unasubiri Sunday Law na sijui na Rumi, unakwisha. Wengine nawasikia wanakuwa nasema maneno, haya mambo yalikuwepo tu, sijui sisi hatuna mambo ya kuandana na Sunday Law, sisi Yesu atatukuta tu. Yaani hivyo wanajimaliza. Hao watu Mungu anauliza, watanidharau mpaka lini? Mungu tutamdharau mpaka lini? Hawa anasema hakika yao hawataingia. Tamko lilitamkwa kabla hawajafika hata Yeriko. Before even we reach the Sunday Law crisis, mambo yanakatwa.
Wengine wanasema tunataka tusubiri upapa utakavyoangamizwa. Kumbe wao wenyewe wameshaangamia kwa sababu ya maneno yao ya tunataka tusome tunataka tuone hiyo 2030 ya Maringo itakuwaje. Kumbe kwa matamko hayo wanasema tuone huyu Musa alituambia tunaenda kwenye maziwa na asali. Wapi sasa? Wanajimaliza wenyewe. Mungu alisema nitakubariki wewe, utakuwa taifa kubwa lenye nguvu. Lakini mtumishi wa Mungu Kalebu akabarikiwa, kuwa alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote. Nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Basi Wamaleki na kadhalika ikawa hivyo. Sasa baada ya kuwa tamko la kufungwa kwa mlango wa rehema limekata, kulifanyika kitu ambacho hicho kitu nataka tujifunze kimeanza kutokea 2023, kinaendelea. Ndio kinaendelea. Ndio maana nasema kwamba we are in danger. Tuko hatarini. Tuacheni dharau. Kauli za dharau, kauli zisizo na imani tuzikome. Tuzifanyeje? Tuzikome na tukome. Kauli za dhaifu, zisizo na imani, zisizo na ujasiri, zisizo na uhakika wa kesho, hizo tuzikome. Tukiziendeleza inakula kwetu kabla ya nini? Ya sheria ya Jumapili. Utaenda na wewe ukazisome hizo kauli walikuwa wanaziongea kila wakati. Mbona sasa tunateseka huko? Mbona hizo kauli tunaziongea mara kwa mara zinamkera Bwana. Dharau ndio ilifunga mlango wa rehema. Haikuwa vitu vingi. Dharau ndio, yani Mungu alichukia mpaka hasira yake. Musa anabembeleza, anasema kwa kuabudu sanamu nilisamehe, wakaendelea. Kwa kosa la uzinzi nilisamehe, wakaendelea. Lakini unajua alifunga mlango wa rehema wa kubwa wote isipokuwa watu hawa. Wazee wote walifungiwa. Wazee wote walifungiwa isipokuwa watu hawa pamoja na Musa na Haruni. Wanne. Sasa kuna mambo yalifanyika baadaye. Wale wengine waliapiwa hao watafia tu hapa. Ila waliachiwa. Ngoja nikusomee miaka ambayo iliachiwa sasa. Kuna watoto waliambiwa kuanzia miaka 20 hapa. Hebu tusome. Ndipo ambao waliambiwa sasa hawa wataenda. Hamna shida kwa sababu ni watoto, bado wana utoto, lakini wengine ikala kwao, wapendwa. Ikala kwao hao watu. Ikala kwao kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya dharau, ndio mambo yakawa hivyo. Hebu tusome fungu lile la 28 na 29. Inasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi nilivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Yatosha jangwani? Situlihubiri yatosha jangwani. Ndivyo ilihubiriwa. Sasa kumbe watu wengine wanapenda jangwani, na hivyo watafia wapi? Jangwani, kwa sababu hawana uhakika na kesho. Mungu anasema jamani, muda umeisha, twende tupigane injili ya mwisho. Wanasema hapana, hamna kitu kama hicho, tuinvest bwana. Yani hizo kauli zinafunga milango. Na anasema ya kwamba alisema mizoga yao itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, au walioninungunikia kuanzia 20 years, mlango ulifungwa. Waliobaki ni below 20 ndio waliambiwa hawa wataenda na Joshua na Kalebu, ndio watafika kule. Ina maana waliondoka na watoto, waliondoka na vijana under 20. Wale wazee wote, ndio maana huwa anasema mlango wa rehema unafungwa kwa wazee kwanza. Walio ndani ya Israeli, kanisa la Mungu, wazee, mambo yanamalizika. Wazee wawe makini zaidi katika hii miaka. Wazee tuwe makini. Mimi sio mzee. Wazee muwe makini, mtumishi wa Mungu. Wazee muwe makini. Ila Mungu amesema kuanzia 20 kwenda juu. Kwa hiyo na mimi nipo, tuwe makini.
tuwe makini. 20 kuendelea. Tuwe makini. Na midomo yetu na mawazo yetu tuwe makini. Bwana anasema ya kwamba dharau ikome. Akisema tuamini, tusonge mbele. Anasema tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionungunikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Taisha tu duniani, ila watoto ni watalisi. Mlango wa rehema kafungwa. After the cross of probation, something happened. Mpendwa, angalia nini kilitokea sasa. Kumbe mlango wa rehema wa Israeli ulimalizwa. Wakaachiwa sasa hao watu, yani wanakuja Yeriko, everything is done. Hawakufa siku hiyo hiyo. Wale wazee walianza kupigwa kidogo kidogo. Yani walikuwa tamko lilikuwa limeshatokea. Kwa hiyo yaliyofuata ni matokeo tu, results. Kwa muda mwingine unaweza ukajivuna wewe ni mzee wa kanisa, lakini kwa sababu ya dharau zako Mungu alishaweka nini? X. Be careful. Be careful. Mwe makini. Inasema ya kwamba watu waliokwenda wana sifa ya nini? Walikuwa na roho wa Mungu peke yake. Watu ambao wana roho wa Mungu. Kwa kama katika maisha yako hauzirishi kuwa na roho wa Mungu mpaka sasa hivi, kama uko above 20, zaidi ya miaka 20, uwe makini, chichunguze. Anasema kwamba hao watu walikuwa hawana shaka na Mungu. Ni watu wenye imani, ni watu ambao hawana joke. Wakiamua ni mbele, wakisema ni kulia, wakisema kushoto, wakisema tuhubiri. Sio unajua kwa serikali unachungulia, maana serikali wale waoga hawana roho wa Mungu. Wale waoga wote, kama wewe bado una uoga, umejaa uoga, unaogopa sijui wanadamu, sijui watakutrack, sijui simu, sijui wanasikiliza sijui nini, wewe uendi popote mpendwa. Badilika. Kama ubadiliki, basi utakuta tu imeshaandikwa nini? Hamtaingia kamwe kama ishivyo nini? Bwana. Na watoto unaofikiri kwamba hao ndio watateseka, hao ndio Mungu atawapa nguvu waingie. Na hao ndio walienda kubeba nini? Kubeba lile sanduku la agano. Hao ndio waliangusha Yeriko. Walikuwa ni generation ya under 20. Hao ndio wakapewa kuwa nini? Makuhani. Tutasoma hapa kuna changes za uongozi zilifanyika kabla hawajafika Yeriko. Na haya mabadiliko kwenye uongozi yanaanza kipindi hiki. Yameanza 2023, yanaenda mpaka 2028. Nitaenda kusomea why. Yaani Mungu anaenda anapangua, atapangua na watu hawatajua kinachoendelea. Tutashangaa tu, mambo yashaisha. Ndio watu watakuja kustuka kukazana, tusome unabii, kumbe ishaisha hiyo. Ujisomee kumbe mambo yashaisha. Unajisomea watu walishafaulu, wengine walishafeli, halafu wewe ndio unaanza kusoma. Yaani mambo yako tofauti hivyo. Hesabu sura ya 14 kuanzia fungu ya 27, 29, mambo yalikuwa yanafanyika. Sasa kulifuatiwa na changes ya uongozi. Mabadiliko ya uongozi sasa yakafuata. Sikia haya mambo mabadiliko sasa haya. Mungu anapokaribia watu waingie Yeriko kabisa, kuna mabadiliko atayafanya ya uongozi wa ibada. Mabadiliko ni lazima. Nini? Mabadiliko ni lazima. Mabadiliko ni nini? Lazima. Ambayo sasa duniani huko wanasema no wapi, no reform, no wati. Sikiliza sasa mpendwa. Angalia haya mabadiliko yalifanyika kwa wana wa Israeli. No reform, no election. Sasa uzuri wa hapa ni Mungu alikuwa anachagua. Tutaenda kuangalia upande wa duniani sasa yanayofanyika. Alafu ni nani ambaye ameanzisha hiyo kauli mbiu? Mtaenda kuangalia leo masiri ya ajabu ya watu wanaoyafanya huko. Inasema kulifanyika
mabadiliko kwenye uongozi. Maana wakati Mungu amesema hakika hawa hawataingia, alijua ya kwamba kutokana na jambo lilipotokea, Musa na Haruni pia hawataingia Kanaani. Kulikuwa na mabadiliko ya nini? Ya uongozi. Uongozi unabadilika kwa sababu kuna watu ni viongozi, wakiendelea waendelee, hao hawataingia nao mbinguni, watafikia mahali wataferi kabisa. Nani na nani? Musa na Haruni. Na Haruni hawa walikuwa inatakiwa wabadilishwe sasa, wapumzike, wameshazeeka. Sasa inakuja generation ya vijana ndio wamalize kazi. Musa na Haruni, Mungu bado alikuwa anawapenda, anawaheshimu. Katika kuna kosa walifanya, walikuja kufanya kosa, wakaupiga mwamba mara ngapi? Mungu naye akafanyaje? Akasema imekwisha. Imekwisha mpendwa. Sasa wanabaki watu gani sasa? Wanabaki hao watu walikuwa tu na rehema kubwa ya Mungu kwa sababu ya uvumilivu wao mkubwa walioufanya. Mungu akawakumbuka kwa wema. Hawa nao wanakufa. Je, nani anakuwa kiongozi? Kumbukumbu la Torati 34:5 hadi 9. Kumbukumbu la Torati ngapi? Huyu alikufa, huyu ilitakiwa akufe. Kumbukumbu la Torati 34 fungu la 5 hadi la 9. Musa akaambiwa na Mungu kwamba apande kwenye mlima akafe. Hamna kwenda nyikani huko. Hamna kwenda, hakuna cha mashambani, hakuna cha Sunday hilo. Wewe hakuna cha kufika Yeriko, wewe unapumzika. Maana hata akiendelea nguvu yake ilikuwa inaenda inapungua. Wapendwa, kuna watu wengine Mungu anawahurumia sasa. Anaona hawa kwa sababu wamezeeka na nguvu yao ya kiroho inazidi kupungua. Majaribu yamewapiga wengi, yamewapiga mengi. Hivyo Mungu anaona ni vyema wapumzike. Sasa hawa ni kama huyu Musa. Alisemaje? Aliambiwa hivi. Fungu la ngapi? 5 hadi 9. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabiri Beti Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu. Haya, changes ya leadership. Musa akafa. Mchaguzi sasa si general conference session, sio uchaguzi wa kifarisayo. Ilikuwa inatakiwa ufanyie uchaguzi wa Mungu mwenyewe. Na huyu Musa wakati anakufa alikuwa ameshaambiwa nani achukue madaraka. Aliwekwa mtu mwenye roho wa nani? Wa Mungu. Musa akawa ame-exchange utawala, uongozi na nani? Na Joshua. Amen? Amen. Yes, ambaye alikuwa na roho wa Mungu. Haruni naye ali-exchange na nani? Hizo ni mabadiliko ya uongozi kabla ya kwenda Yeriko. Kabla ya kwenda kwenye vita hii ya mwisho, ya pambano la mwisho kati ya watu wa Mungu na Babeli ya leo na Yeriko ya leo, lazima kuna mabadiliko Mungu anaenda kuyafanya, tutake tusitake. Lazima kuna mabadiliko ndani ya watu wa Mungu na ndani ya kanisa la Mungu na huko kwa serikali. Changes must happen. Na Mungu atazigonganisha tu pa. Watu watasema ni nguvu zao, kumbe Mungu amefanya. Na hivyo sasa watakuja kuona nini kinatokea. Biblia inatuambia kwamba huyu Haruni, Hesabu 20 fungu la 25 na 28, na yeye kukafanyika mabadilishano ya uongozi. Hapa ni Mungu alikuwa anaongoza tu. Hesabu 20 kuanzia fungu la 25. Hesabu 20 kuanzia fungu la 25. Changes in leadership. Anasema watwae Haruni na mwanawe nani? Eleazari mwanawe nani? Haruni, under 20. Uwalete juu ya mlima wa Hori. Umvue Haruni mavazi yake, ukamvike Eleazari mwanawe mavazi hayo. Kisha Haruni atakusanywa
kwa watu wake, naye atakufa huko. Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Wakakwea katika mlima wa Hori mbele ya macho ya Bwana ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi, kwamba uongozi sasa, mpendwa, umeisha, na kazi yako haina garantia ya kuendelea, na hata maisha hayana garantia ya kuendelea. Akavuliwa mavazi yake, akamvika mwanawe Eleazari. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eleazari wakateremka mlimani. Kwa hiyo aliyetangulia kubadilishwa uongozi nani? Haruni. Akatoa nani? Mtoto wake anaitwa Eleazari. Huyo ndo akawa kuhani. Joshua ndo akawa leader. Changes zikabadilika. Na haya mabadiliko Mungu aliyafanya ili aweke uongozi thabiti ambao utawafikisha watu Yeriko, wakavunje ngome hizo za wapagani na mambo yawe vizuri. Hatuwezi kwenda mbele ya vita kubwa ya siku kuu ya Bwana alafu tuna uongozi wa watu dhaifu. Sasa nitaenda kukusomea Mungu anachoenda kukifanya kipindi hiki na uongozi wa kanisa, kuanzia la Wasabato, kuanzia la au Wakristo wa nini, kote anabadilisha, yani kote mambo yanaenda kubadilika. Na General Conference Session ni mwezi ujao. Huko kwa kuwa tayari wameshaacha mstari wa Mungu, Mungu hana shida. Wataweka mwovu zaidi kuliko Ted Wilson. Let's see. Tusiongee sana, tutaongea kwa maandiko. Haya, abnormal changes zilifanyika. Akaja nani? Huyo Eleazari akawa kuhani, Musa akaondoka naye, wote hao wakafa. Kwa hiyo waliobaki hapa ni watoto wa chini ya miaka 20 na kiongozi Joshua na mzee Karebu na kuhani Eleazari, na wengine wakacheuliwa. Sasa wakaanza, wale wengine walianza kufa tu njiani tu, wanakufa leo wazee kadhaa, leo kinatokea kazarura, wanakufa kadhaa. Mwisho wa siku mpaka kuja kuingia Kanani, wale wa abavu 20 ambao walikuwa wamemnungunikia Mungu wote waliisha, wapendwa. Can you imagine? Tuwe makini. Abnormal changes zinafanyika 2023 mpaka 2028 kwenye mifumo ya serikali na kanisa. Kivipi? Twende sasa tuangalie mambo haya kwenye Biblia. Ninaenda kueleza kwa sababu ya muda, uangalie. Wakati Yesu amekuja mara ya kwanza, si alikuta kanisa? Ndio. Alikuta kanisa liko wapi? Hekalu liko wapi? Jerusalem. Hapo alikuta watu gani? Watu wanaitwa nini? Warumi au Waroma, si ndio? Alikuta upapa. Upapa ulikuwepo, alafu na kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu lilikuwepo, si ndio? Nyumba ya Mungu. Sawa. Kwa nini tunarudi kwenye historia hapa? Ni kwa sababu kitabu cha Mhubiri sura ya 9 kinasema hakuna jipya chini ya nini? Ya jua. Mambo yote ni marudio. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 inasema mambo hayo ya hiyo safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni mfano, yaliwapata hayo matukio wao kwa jinsi ya mfano, ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Sasa ilikuwa na maana gani? Wakati kanisa la Mungu kule Yerusalemu linapambana na upapa, Yesu alitaka awasaidie, awape ushindi wa kiroho ili kuja kutawala ufalme wa milele. Wao wakaona kwamba bora wapatane na upapa ili wamuue Yesu, ili wawe na temporal power, waendelee kurelax. Ni sawa na wale waliokuwa wanasema bora turudi Misri ili tukapatane na Wamisri tuendelee na majukumu huko mtumwani. Unaona sasa? Wapo kama leo watu wanasema kwamba bora tuende kwenye ecumenism, muungano wa dini, muungano wa serikali, ili tusije tukauawa kama mitume waliouawa. Na nukuu, Gwajima, Bishop Gwajima alisema hivi, Stefano alikufa kwa sababu ya ujinga wake. Gwajima alisema, na video mtaiona hapo. Gwajima alisema wao kina Stefano waliuawa kwa sababu ya ujinga wao, yeye hawezi akafa.
kwa sababu Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Ndivyo hivyo. Ndio sasa tunataka tuelewe hawa watu hawa wanajidai sijui ni wacha Mungu, sijui viongozi wa Mungu. Hawa ni mashetani wale wale, wanajuana. Wako kwenye system za mashetani yale yale. Stefano ni kweli alikufa kwa sababu ya ujinga? Ilikuwa ni utimilifu wa ratiba za Mungu. Wafia dini walikufa kwa ajili ya ujinga? Yeye anasema ni ujinga huo. Yeye hawezi kufa. Yuko tayari akachukua mkataba wa kuzimu na bado kwa Mungu. Ili wakija kimungu anajihami kwa Mungu. Wakija kishetani anajihami kishetani. Wana mikataba miwili hao manabii wa uongo. Sasa hao watu wa Yerusalemu na wenyewe walichukua mkataba, wakachukua mkataba huku na Warumi. Baada ya hapo, mnakumbuka kwamba huku serikalini kwa Warumi rais alikuwa ni nani? Herode. Walikuwa wanaitwa Herode someone. Huku kanisani kulikuwa na nini? Makuhani, si ndio? Kabla ya mwaka 31 kuna mabadiliko yalifanyika. Kabla ya mwaka 31 AD, Yesu alikufa mwaka 31 AD. Kabla huu mwaka kuna mabadiliko yalifanyika ya uongozi kuanzia 23 AD. 24, 25, 26, 27, 28 kuna changes zilikuwa zinafanyika kwenye uongozi kanisani na serikalini. Huku kanisani waliweka makuhani makaidi kuliko. Waliweka makuhani gani? Kuna kuhani alikuwa anaitwa nani? Kayafa. Waliwekwa makuhani ambao ni wakorofi zaidi. Huku walikuwa wanawekwa yani waingie wale ambao kabisa ni wanamchukia Yesu zaidi, wenye hoja za nguvu ndio walikuwa wanawekwa. Wakawa wanawekwa matajiri ili kupambana sawa sawa na Yesu kwa fedha na kwa namna yoyote. Ndipo ulisainiwa mkataba kwenye hii miaka hii ndio ulisainiwa mkataba wa nani? Wa Yuda. Ndio katika miaka hii ili vitu vilikuwa vinatokea kabla. Things were moving kabla ya huu mwaka, wapendwa. Kwa watu wengi macho walikuwa yamemulika hapa, lakini walikuwa hawaoni hapa nini kinaendelea. Ni miaka hii nani huyu? Hii 27 AD. Yohana aliuawa 27 AD. Alikufa. Aliuawa na nani? Na Herode. Herode yupi? Herode aliyemuua Yohana si yule Herode aliua watoto. Kuna mabadiliko, kuna chaguzi zilifanyika kuanzia 23 mpaka 27 hapa. Kuna mabadiliko yalifanyika. Sasa sikiliza haya mabadiliko uyaelewe vizuri. Hii miaka inaenda sambamba na hii 2023 mpaka 2031 AD. Hii UN 2030 inaendana na hii zinaenda parallel. Hizi ratiba zinaenda. Kwa nini ilikuwaje? Hapa Warumi walikuwa na rais wa kwanza alikuwa anaitwa Herode someone. Sasa nitawasoma majina yao ili kuna majina yao nitayaandika hapo kwa nani ili tuokoe muda. Alikuwepo Herode Tetrarch ambaye ndo alikuja mpya. Ila walikuwa ni udugu na huyu Herode aliyeuaga watoto. Herode wa kwanza alitafuta kumuaga Yesu tangu anazaliwa, lakini ilishindikana. Sasa huyu Herode wa kwanza, Herode 1. Huyu Herode 1 alitawala miaka mingi sana, karibu yani maisha yote ya Yesu alitawala yeye. More than 30 years. More than 25 years alikuwa anatawala yeye. Sasa ilikuwa utawala ule ni kwamba mtu akitawala mpaka afe ndo alisi mwingine. Utawala wa kifalme. Mpaka afe ndo analisi mtoto naye mpaka afe ndo alisi mjukuu naye mpaka afe ndo alisi. Sasa shida ikawa ni hivi. Huyu Herode 1 alitaka kumuua Yesu lakini alishindwa. Aliua watoto lakini hakuwa nini?
aliua watoto lakini hakuua Yesu. Unaona? Sasa mambo yalivyokuwa yakienda vile, ilikuwa haileti matokeo ambayo shetani anataka. Maana shetani alitaka watumie nini? Shetani alitaka amtumie nani? Herode, ili akamilishe kumuua Yesu na kuua Yohana na kuua injili ya Ukristo. Sasa huyu Herode namba 1 alishindwa. Nataka nikupe majibu kwa nini vyama tawala vitaondoka katika kipindi cha 2023 mpaka 2030. Why we don't expect kuendelea na vyama tawala. Nakupa sababu ya kimaandiko ambayo itafanyika automatic. Hii haitahitaji kampeni, ni vitu vinaenda automatic, lakini anayeingia anaenda kupigwa na yeye na Mungu, kwa sababu haendi kufanya la Mungu. Ni shetani ndio anataka amtumie. Herode namba 1 alitaka muue Yesu, akashindwa. Sasa ilipofika mwaka 27 AD, shetani anajua ratiba ya kufa kwa Yesu ilikuwa ni 31 AD. Ratiba shetani alikuwa anaijua, ilikuwa kwenye Danieli ngapi? Danieli 9 fungu la 22 mpaka 25, majuma 70. Shetani alikuwa anajua vizuri, ila watu wa Mungu ndio walikuwa hawajui hizo ratiba za majuma 70. Tulijifunza lile somo la majuma 70. Tulijifunza Danieli 9. Tulijifunza ujenzi wa Yerusalemu ambavyo itakiwa utangulie. Baada ya hapo ingepita majuma 70 ambao tulikalculate siku ile, na video iko YouTube inaitwa majuma 70 kwenye zile series za Yezebeli. Amen. Yezebeli wa Pentekoste. Yeah, tulijifunza majuma 70. Shetani alikuwa amesoma unabii. Alikuwa anajua kwamba Yesu inatakiwa auawe 31 AD. Kwa shetani alipiga mahesabu, huyu Herode ambaye nilipanga auwe Yesu akiwa mtoto, si alishindwa? Sasa bado hajazeeka na bado yuko madarakani. Sasa nitamsubiri huyu ambaye ameshashindwa. Ndivyo ambavyo leo tunasema CCM, kwa sababu CCM inafananishwa na Herode wa zamani. Joe Biden alikuwa anafananishwa na chama cha Herode wa zamani. Huyu hicho chama kisingeendelea kushika madaraka Marekani, kwa sababu kimeshindwa kuua Uprotestanti na kuleta Ukatoliki kama mipango ya shetani na Illuminati ilivyo. Kwa hiyo huyu Herode namba 1 alitakiwa afe, lakini hafi. Chama tawala hiki kilikuwa inatakiwa kife, lakini hakifi. Sasa shetani anaona muda unaisha na huyu Herode 1 hatimizi. Kwanza alikuwa anampenda Yohana. Huyu Herode namba 1 alikuwa anampenda Yohana, alikuwa anakubali ujumbe wa Yohana. Sasa huyu Herode 2 sasa, huyu Herode 2 ni mdogo wake na huyu Herode 2 alikuwa mdogo wa huyu, walikuwa wanaitana brother wa tumbo moja. Na ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hivi, ili Herode huyu mdogo arisi lazima huyu afe. Sasa hafi. Wapendo, hivi wewe utafanyaje? Una hamu na madaraka, na kanuni ya ufalme wa kings and queen ni kwamba lazima yule afe ndipo warisi, kama ile Canada, Uingereza wanavyofanya, mpaka kwamba King Sambwane afe ndipo anakuja mwingine. Sasa huyu hafi, alafu dogo anataka madaraka. Yaani chama cha upinzani unataka madaraka, chama tawala hakizeeki na kinasema kwamba bado kinajenga nchi. Wanaimba chama chetu cha mapinduzi cha jenga nchi, wanaimbaga wao wimbo. Sasa hawa nao wanasema tunataka na sisi nini? Serikali. Sasa muda umeishi. Hiki chama cha mapinduzi hakijapitisha sheria ya Jumapili, hakijabadili katiba, hakijakomesha mahubiri ya unabii, hakijakomesha wa Adventista wa Sabato kuendelea kuongezeka. Hiki kinamsaidia nini shetani? Sasa nchi zote zitapinduliwa hivyo. Yani katika hii miaka utawala lazima ubadilike, kwa sababu shetani ameshajua unabii wa miaka 6000 unaishia 2031. Kwa agenda zote za UN inatakiwa zitimizwe na viongozi ambao hawana roho wa Mungu, wanaoigiza kuwa na roho wa Mungu, wanaoigiza kuwa ni manabii, ili hawa ndio wakatimize agenda ya kuua nani? Yohana Mbatizaji, na wakaue nani? Yesu mwenyewe. Hao ndo sasa. Huyu Herode 2 si ana hamu na madaraka.
Mungu alichoruhusu sasa wafanye wanachotaka wenyewe. Huyu Herode moja alikuwa hazeeki. Huyu Herode mbili bado anataka madaraka. Sasa anayeteua uraisi ni nani? Walikuwa ni jopo, kulikuwa na baraza la Warumi. Wanaochagua sasa rais ni nani? Si Herode aamue. Kulikuwa na baraza linaitwa baraza la wazee Warumi. Baraza la wazee Warumi. Baraza la wazee Warumi. Wazee Warumi, wale wachawi wakubwa Warumi. Unaona, leo tunahitaje hii inaitwa Vatican. Kwa jina jingine inaitwa, kwa kila nchi inaitwa baraza la maaskofu. Wanaitwa baraza la nini? La maaskofu. Wazee, baraza la wazee. Mpendo, hawa ndio wanaochagua rais. Hawa ndio wanapendekeza na wanatuma nini? Wanatuma taarifa kwenda makao makuu ya Rumi. Kisha ile Rumi ndio inapitisha rais awe nani? Mtoto wao wa ushirikina, mtoto wao wa kuzimu awe nani kipindi hiki. Kwa hawa, huyu Herode mdogo alienda kuwaona hawa wazee wa Rumi. Hawa ndo akawaambia, sasa brother hazeeki na mimi nataka madaraka wapendwa. Brother hafi, hazeeki sasa na mimi mpaka nimeanza kuzeeka sasa. Kaka hafi. Ndivyo ambavyo vyama vya upinzani vimegundua kwamba kumbe hatuwezi kupata uraisi kwa kugombea tu. Inatakiwa twende kwa papa, twende kwa maaskofu. Sasa kwenda kule walikuwa naenda kwa siri ili huyu asishtuke. Walipoenda kule kwa siri, wazee wale wazee sasa Warumi wakasema hivi, sasa huyu dogo anataka ufalme. Na ni kweli huyu amezeeka lakini hafi. Sasa kwa kuwa hafi, tunamsaidiaje huyu dogo apate nini? Na yeye aonje madaraka. Maana muda unaisha. Wakasema hivi, kuna jambo huyu Herode mkubwa hajalitimiza. Miaka sasa. Kwa hiyo ni bora tumpe huyu dogo. Au unaonaje? Jambo gani? Huyu Herode mkubwa tulishamwambia ibada za sanamu zinazidi kuharibiwa na hao wanaohubiri habari za Masihi. Akina Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo. Hawa wanatuharibia ibada za sanamu zetu sisi Warumi. Kwa hiyo sasa huyu tulimkabidhi awashughulikie tangu anazaliwa mtoto. Hajamaliza ile kazi. Unaona bado linakuwa tu ile jamaa. Linazidi kuongoa watu, linazidi kuchukua watu. Sasa kwa kuwa ameshindwa kuifanya ile kazi, bora tumsaidie mdogo wake. Bora awe mfalme. Unaona sasa wazee wa Rumi walichokifanya? Waligundua kwamba huyu Herode mkubwa hajawahi kupitia sheria ya Jumapili, hajamuua Yohana Mbatizaji, bado yeye anacheka tu, ameshazoea madaraka. Sasa walichokifanya, wakasema sasa huyu Herode mdogo hawezi kumiliki vizuri nchi. Bado yani kuna vitu anapwaya. Wakasema hivi wale wazee ndio walikuwa wanainjinia mambo. Si hawa marais. Dunia haichagui marais. Dunia inachaguliwa na Warumi. Vatican ndio wanahusika, wanainjinia hayo. Wanainjinia vipi sasa? Waliinjinia vipi? Walisema hivi, huyu dogo ili ajizatiti imara, inabidi mke aolewe na dogo. Mke wa mkubwa aolewe na huyu mdogo, ili huyu mdogo sasa aweze kutekeleza mambo yetu vizuri. Kwa nini? Mwanamke wa Herode mkubwa alikuwa tayari kutekeleza ajenda za shetani vizuri sana na alikuwa katili, ila mwanaume alikuwa na karoho ka Mungu kidogo. Sasa alikuwa anachelewesha mambo. Tangu alipojaribu kumuua Yesu akiwa mtoto, hakujaribu tena kumuua Yesu. Akalizika tu akasema kama mwache tu. Ndio maana hivi vyama tawala vimetulelea sana. Yaani hatuzuiliwi kuhubiri, tunahubiri tu, tunafanya mikutano, event, manini, tunafanya tu mahubiri mpaka mitaani. Sasa muda umeisha, inatakiwa la sivyo upagani utakufa. Maana ibada za Rumi, ibada za Jumapili, za jua zinazidi kuharibiwa. Maana siri tunazianika. Sasa inatakiwa aje Herode ambaye atadili na haya. Maana yeye ana hamu na madaraka. Yaani yeye siku akikanyaga ikulu, yeye ndo ataitwa rais. Yaani yeye anasikia, yaani anajisikia damu inatembea vizuri mpaka miguuni. Sasa wazee wale walikubali, wakasema
mwanamke aolewe na huyu, halafu huyu mtoto huyu ndio tunampachika kwa rais chini ya wazee wa Rumi. Kweli akaingia Herode mpya anaitwa Herode Tetra. Huyo Herode Tetra alipoingia, aliingia kwenye hii miaka 24, 25, 26. 27 huyu Herode kwenye siku yake ya kuzaliwa ndipo Yohana Mbatizaji akachinjwa kichwa. Chini ya usimamizi wa Herode mdogo. Ila huyu Herode mdogo ndiye alioa mke wa brother yake. Yohana akaja akakemea dhambi. Akasema mbona umeoa mke wa brother yako? Akamkemea, wakachukia. Lile mwanamke likachukia likasema, aha, kabla ya Yesu tunaanza na huyu. 27 AD likasema kwenye ka birthday kakatokea kasherehe kale, halafu yule binti Herode akaja pale. Mwanamke alikuwa anaitwa Salome. Huyo binti Herode alikuwa anaitwa Herodia. Baba yake alikuwa anaitwa Herode. Binti anaitwa Herodia. Halafu mwanamke anaitwa nani? Salome. Sasa yule baba amekunywa pombe zake hapo, akalewa, akasema mwanangu pita ucheze. Mwanamke akaja, kadada pale kakaja kakakatika viuno mbele ya viongozi wa serikali, kata viuno. Baadaye si unajua pombe, yani pombe ikishakolea no sense, unaweza ukasema hata mke wako aenda akakatike pale. Yani akaagiza kakata viuno, baadaye akasema sema chochote mwanangu unachotaka nitakupa. Kakasema nikisema gari zipo, nikisema farasi wapo. Nikasema ngoja nikaulize kwa mama ushauri. Katoto kakaja kwa mama kakauliza, mama nichague nini? Kaambiwa sikiliza, agiza kichwa cha Yohana. Kakaambiwa agiza nini? Kichwa cha Yohana kiletwe kwenye bakuli. Haya, katoto kakarudi, maana kanaheshimu mama amechagua kitu sahihi. Kakaja akasema baba ninahitaji kichwa cha Yohana. Pombe ikatoka. Akasema mbona umechagua alafu niliapa nitakupa. Mwanangu umechagua kitu kizito sana. Maana huyu naye alipenda madaraka. Kwa hiyo kwa sababu wale wazee walimwambia kwamba tunakupigania sisi, ili baraza la maaskofu wa Rumi walimwambia tunakupigania sisi mpaka utasimama ikulu, utaenda. Lakini unapoenda pale ukatuhakikishie unatuhuria ibada ya kweli ya Mungu, Urumi ibada za salamu zinasimama. Hiyo ndio ajenda yetu. Lakini madaraka enjoy. Sasa akaenjoy madaraka. Lilipofika la Warumi, akaanza kushtuka akasema, Yohana Mbatizaji aliuawa kwa kibali cha Herode, cha ujinga wake, kwa sababu alipenda madaraka. Warumi walimwambia, ukiingia kuna ajenda zetu. Kwa mabaraza ya maaskofu duniani kote sasa hivi anasimamia kuingiza marais waovu, ila ni wale wanatamana mamlaka. Sasa wataona wasipotekeleza kile ambacho wametumwa na hawa wazee hawa, ndio wataenda kuona hapo. They will see. Mambo yanaenda kuaremea yakiwa shingoni hapa. Ndio watasema, kumbe yalikuwepo haya tena. Si mnataka madaraka tu. Mtaenda kuona sasa. Yaliyomshinda huyu watayaona. Wataona kwa nini vyama tawala vimeshindwa kuleta mauaji ya Wakristo duniani. Wanaotaka madaraka waende sasa. Rumi iko tayari kuwasaidia. Watakuja kwa majina ya Mungu, watakuja kwa majina ya nani, lakini watakutana na hilo jaribio. 2027 watekeleze jambo. Sheria ya Jumapili itaua Yohana Mbatizaji. Sheria ya Jumapili itaendeleza mauaji mpaka 31 AD. Majaribio ya kuua Yesu mwenyewe. Yani kucrash kabisa Ukristo kwa ujumla usiwepo tena. Wamesema by 2030 hawataki kuona kitu kinaitwa siku nyingine ya kuabudu zaidi ya siku ya Jumapili. Kwa nguvu ya dola na majeshi wamesema hivyo, na mapadri wanashuhudia makanisani. Kwenye makanisa ya Roma wanasema waacheni tu hawa Kristo wanahubiri hawa walokole sijui wa Sabato. Dawa yao iko jikoni. Wataona tu 2026 27 kisha habari yao. Na 2026 mpendwa imefika. Leo tuko mwezi wa 6 2025. Tulikuwa tunaona ni miaka mingi mno. Sasa mambo yameiva. Muda umeisha. Na mambo hayo yanakuja. Ina maana uchaguzi hizi zinatakiwa zibadilike haraka. Huku Yerusalemu kanisani natakiwa wawekwe makuhani.
si Teddy huyu, ataondolewa hata huyu Teddy. Teddy ametumika ndio kwa upapa. Sasa inatakiwa aje mtu mwingine. Huyu amedumu mno. Anakuja mwingine. Jina lake ni X. Jina lake ni X mpendo. Kwa hiyo ukitaka kujua, tafuta thamani ya X. Utajua. Bwana asifiwe. Amen. Na huyu huku serikalini wanaingia Trump, tumeshamaliza. Hiyo it is over. Shaisha hiyo. Hata kama ikibadilika anakuja, kama ni mke wake atakuja hata wale. Rumi itaweka hata mwanamke Marekani. Si mwaka 2028 ni uchaguzi tena. Na uchaguzi huo utakuwa ndani ya Sunday Law. Wataweka mwanamke. Kwa sababu mwanamke ukimwambia kaseme A, anasema A. Akisema sema B, anaenda anasema B. Ila Tanzania wameshindwa kwa sababu mwanamke aliyepo amebaki yuko dilema. Akitaka atende yale ya Warumi, ya baraza la Warumi, wenye chama wanasema wenye chama ni sisi. Utatuona. Akisema afanye ya chama, wale baraza la Warumi wanamwambia wewe, sisi ndio wenye dunia. Sasa akabaki yuko katikati yule mama. Amebaki katikati. Baadaye ameamua sasa ngoja nirudi kwenye chama. Amerudi kwa wenye chama. Sasa wenye chama watapambana na baraza la Warumi. Mambo si mambo, mpendwa. Wanaotafutwa si raia. Wanaotafutwa ni Yohana Mbatizaji, wahubiri wajumbe wa malaika watatu. Wanaotafutwa ni Kristo yeye. Kanisa la Ukristo kwa ujumla. Kumaliza kabisa Ukristo duniani na kusimika ushetani kwenye New World Order completely. Ndicho kinatafutwa. Sasa huyu Herode tu mwenye hamu ya madaraka, kazi kwako mpendwa. Kazi kwako mpendwa. Kachukue, utakutana na mitihani hiyo hapa na majaribio ambayo yaliwashinda wenzako. Mfupa uliomshinda fisi. Je, nani ataweza? Mbwa ataweza? Mbwa mwitu ataweza? Kama unaweza kufanya hayo mambo, basi nenda. Ila baada ya hapo moto na kusubiri mpendwa. Madaraka ya nini? Yana faida gani? Na huku kwa Mungu atafanya nini sasa? Naomba niwasomee sasa wapendwa. Mungu atafanya vitu gani huko GC nini na nini? Natamani tuendelee kwenye part 2, lakini naomba nimalizie kitu kimoja. Maana nitawalisha vitu vingi halafu vingine vitavepa. Mungu anasema nini? Atafanya nini ili kuongoza wa Kristo kama alivyoongoza Joshua na Kalebu kabla ya nini? Kabla ya kufika Yeriko. Kulikuwa na changes tumeziona. Sasa sikiliza. Mungu sasa hivi anahakikisha Wakristo hawamtazami mtu. Are we together? Yes. Wakristo waaminifu anataka sasa wamtazame Yesu wa mbinguni tu. Wasitazame mwanadamu yeyote. Maana taasisi zimeasi. Haya. Tusome hiki ni kitabu kinaitwa Loma Linda. Ni njozi ya Ellen G. White. Ellen G. White alionyeshwa kwenye njozi. Naomba niisome kama ilivyoandikwa. Njozi hii inasema hivi. Loma Linda Train Station Vision. Njozi ya mwaka 1908 ya Ellen G. White akiwa Loma Linda kwenye kituo cha treni. Alisema Dada White alituambia sisi watatu tuliposimama pale kwenye jukwaa la bohari kwamba zoruba mbaya ya mateso ilikuwa inakuja kama zoruba ya upepo ambayo ilipiga kila kitu kilichosimama. Hakukuwa na Waadventista wa Sabato walioonekana. Ellen G. White aliona ya kwamba kabla ya sheria ya Jumapili ilipovuma ile zoruba ya watu wawawe wa Sabato wote mbio, hakuonekana hata huyu. Hakuna cha Maringo, hakuna cha nani, hakuna mcha. Wote tulikimbia. Maoni yalishaamriwa. Yaani Mungu alishaona issue ilishaandikwa 1908. Tayari matokeo yalishaamriwa kwamba tutapotea wote, tutatimua mbio kama kina Petro. Sasa nini kitapata? Maana hatujajiandaa vizuri. Sasa tutakurupushwa. Sasa kumbe umefika. Mbio wote kwenda kujificha. Sasa anasema hakuna Wasabato walioonekana. Wao kama vile wanafunzi wa Yesu walimwacha Kristo na kukimbia. Wote walingoja kwa maombi ya dhati kwa ajili ya msaada na hekima. Na Bwana akawajibu
kwa kuwasaidia kuchagua viongozi kutoka miongoni mwao kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyemiminwa juu yao, akiwafanya wawe tayari kabisa kwa ajili ya huduma. Kisha wakatoka waking'aa kama mwezi, angavu kama jua, na wakutisha kama jeshi lenye bendera, ili kutoa ujumbe huu kwa ulimwengu. Nilishangaa na kuuliza kama hiyo inawahusu kanisa la Lomalinda tu. Tulipokuwa tukitazama, Ellen G. White alivyoonyeshwa ile njozi akasema, inahusu kanisa zima duniani la Wasabato au inahusu tu kanisa la Lomalinda? Bwana akamjibu akaambiwa, inahusu kanisa zima kiulimwengu. Ilinishangaza sana kwamba sikuuliza zaidi maswali. Kwa nini alishangaa Ellen G. White? Alionyeshwa hivi njozi. Alionyeshwa kwamba kanisa zima la Wasabato tutakimbia wote Sunday ile itakapopita. Itatushangaza, itatushtuka, yaani tutashtuka. Na wote tutakuta tumejisahau. Sasa wakati tunakimbia, wale ambao walikuwa wakiomba kabla, walikuwa naomba kama vile ambavyo sasa hivi wapo watu wanaoomba kwa bidii sasa hivi. Hata wakijisahau kidogo, wale watakutwa bado wana mafuta kidogo. Ni kama wale wanawali, wengine walilala hawana mafuta, wengine walilala lakini taa zilikuwa na mafuta kidogo. Wanapostuka, walipokuja kustuka na kelele zile za usiku wa manane, wengine walistuka wakagundua mafuta yamo kidogo, wakaendelea safari. Wengine walistuka wakagundua mafuta hamna, wakaenda kutafuta kwenye vibanda, vibanda vikakuta vimefungwa. Walikuta makanisa yamefungwa, ndio vibanda vya mafuta. Makanisa yalifungwa na yanaenda kufungwa. Sasa hivi unaona eti kanisa la Herode Mdogo sasa limefungwa. Sasa makanisa ya Wakristo, makanisa ya Gwajima yanafungwa. Ya Gwajima hayatafungwa, maana na yeye yuko kule kule, ni wale watu wa vilindini vya maji. Wale the same. Sasa yatakayofungwa ni yale ya vibanda vya Roho Mtakatifu. Makanisa yanayohubiri ukweli wa Mungu. Yanayohubiri nini? Ukweli. Huduma za ukweli wa leo, huduma za ukweli wa leo, ukweli wa Mungu wote, ujumbe wa malaika watatu, Biblia. Haya ndio yatafungwa sasa. Na atakayesimamia kufungwa ni huyu tuliyezania kuwa ni wa Mungu. Jamani, mambo yanaenda kwa namna ya ajabu, tutakuwa tunashangaa. Unasikia? Yaani sababu ya kufungia huyu nitafunga makanisa ya kweli. Unaona? Kwa inatengenezwa sababu ya kwamba makanisa haya sasa yamevuka nini mipaka, linafungwa na huyu, kumbe huyu ni mwigizaji, anakuja anafungwa ile ya kweli kabisa. Sasa unajua nini kilifanyika? Yohana alipigwa nini? Alipigwa roki. Na Yesu akapigwa roki. Wote wakawa wanajificha kwenye majumba ya kukodi. Kule hekaluni kwenye walishatawala wale Warumi. Hekaluni walikuwa wameshatawala Warumi. Mpaka Yesu akapakimbia akasema hii nyumba hii imeachwa ukiwa, hamtaniona tena. Akabaki na nyumba private, wanafunzi 12 na wengine waliokuwa kubatizwa. Na wenyewe baadaye wakatangaziwa hakuna kuhubiri Yerusalemu, mkija fimbo. Fimbo zitaanza mpendwa. Kwenye kipindi hiki fimbo zitaanza. Makanisa yatapigwa roki. Na watu watakuja kushtuka, eti wakatafute mafuta. Tukatafuta mafuta ya Roho Mtakatifu kwa wahubiri wa kweli. Hamtawaona, maana watakuwa wamefungwa. Vibanda vimefungwa jamani, vibanda vinafungwa. Tafuta mafuta sasa hivi. Usisubiri baadaye kisa una hela. Kisa eti nitaenda tu, tasikilizaga tu baadaye. Tumalizie degree ya pili, tuongeze PhD. Vibanda vinafungwa mpendwa. Don't wait. Something is going to happen abnormal. Ellen G. White akaonyeshwa kwamba walipokimbia, baadaye wengine walienda kufikiria kama Petro, hivi tumemkimbia kweli? Sisi ndio tulikuwa tunahubiria haya mambo. Hivi tumekimbiaje kwani? Wanaenda kuanza kufikiria wakiwa huko vijijini. Wamejificha kwenye vichaka. Wanaanza kusema hivi, tumeanzaje kwenye kukimbia? Anasema, unajua Bwana ilishtua. Yaani nilisikia kabisa moyo unapiga pa. Na mimi jamani, na mimi nimeshatabiriwa nitatimua mbio. Lakini mpendwa,
inategemeana na wewe. Mimi kwa kweli sitakimbia. Haleluya, sitakimbia. Na wewe utakimbia mpendwa. Utakimbia. Hakuna kukimbia. Joshua na Caleb hamna kukimbia mtu. Hatutakimbia wapendwa. Ndio kabisa, hamna kwenda kwenye miogo. Hamna kwenye vichaka na mashimo ya wachimba madini. Tutasimama imara, tutasimama na Yesu. Amen. Lazima tusimame. Si Bwana wetu ndio mwenye nguvu. Sasa haya yote yalisahaulika vipi? Ele ndio atakaona walitimua mbio. Lakini hao waliokuwa mashambani hao ndio wataanza kuchagua viongozi wenye roho wa Mungu. Si akina Ted Wilson, si akina Gemini Diop ambao hawana roho wa Mungu, wanaoendelea kuunga mkono ushoga, wanaendelea kuunga mkono makanisa, umoja wa makanisa, ecumenism, wanaunga mkono climate change, mabadiliko ya tabia nchi, wanaunga mkono sheria ya Jumapili ipite ya mabadiliko ya tabia nchi. Si ni ile? Hao hawana roho wa Bwana. Hao wote Mungu ana cancel hao. Na watu ndio watajua kanisa la Mungu ni nini. Kanisa la Mungu si mifumo. Kanisa la Mungu ni watu wenye roho wa Mungu, wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Si wanafiki, si Mafarisayo. Mafarisayo waliachwa, Masadukayo waliachwa. Pentekoste haikunyesha hekaluni, ilinyesha kwenye chumba cha kupanga, home church. Kuna mtu aliuliza, anataka aelewe vizuri nini maana ya home church. Home church, home religion, dini ya nyumbani. Mpendwa, kanisa lilikuwa hivi. Hapa kulikuwa na general conference, ilikuwa ni Sanhedrin. Sawa? Kanisa hili lilikuwa limepasuka, lina Mafarisayo, kuna Sadukayo, unaona? Kuna waandishi na wenyewe walikuwa makundi mawili, waandishi wa Mafarisayo, kulikuwa na waandishi wa nini? Wa Masadukayo, WS. Sasa bado hawa jamaa walikuwa pamoja ili kumuua Yesu. Kwenye kumuua Yesu wana umoja. Ila wakimaliza ugomvi na Yesu, wao wenyewe wana mafarakano, kila siku midaharo. Wengine wanasema wanawake wawe wachungaji, wengine hapana. Wakifika uchaguzi ni ugomvi. Kila mtu anataka madaraka. Ili ndio ilikuwa kanisa la ujio wa kwanza wa Yesu. Lakini Yesu ambaye sasa alikataliwa huku, Kristo Yesu ambaye anapaswa kuwa kichwa cha kanisa, alipokataliwa na hawa aliwaacha. Yeye alianzisha kitu kinaitwa timu ya watu 10 na ngapi? Na 2 kujumlisha nani? Yesu. 12 kujumlisha Yesu. Hii ilikuwa inaitwa independent ministry. Inaitwa independent ministry, lakini ina depend God. Inategemea nini? Mungu. Ila inajitegemea kutoka kwa wanadamu. Haimtegemei mwanadamu, inamdepend nani? Inaitwa independent ministry. Ni ya Yesu tu na wanafunzi wake. Kisha kulikuwa na nyingine inaitwa independent ministry ya nani? Ya Yohana. Hawa ndio walichukiwa na serikali ya Warumi, maana hawa walikuwa na kuhubiri ukweli. Baada za sanamu teketeza. Hii Yohana ministry, hii ilikuwa ni sehemu ya kanisa la Kristo, na hii ilikuwa kanisa la Kristo. Hawa watu hawa wawili sio kwamba walikuwa wametengana. Kuonekana kwao huyu anaendeleza kazi ya Mungu huku na huyu kazi ya Mungu huku, ilikuwa haimaanishi kwamba wapendwa wamefarakana. Hapana, hao watu walikuwa ni umoja. Amen. Ndio maana walikuwa hana ugomvi. Hao watu walikuwa hawaji huku, maana huku kuna unafiki. Kuna wanafunzi wa Yohana walijaribu kuanza kufunga huku, wanakuja kufunga kuomba, wakaambiwa kiraka kipya akiweku kwenye nguo kuukuu, hii ishakuwa kuukuu. Hapa Warumi wameweka baraza, Warumi wameweka viongozi, Warumi wameweka huku, ndo walikuwepo akina Teddy, akina nani au akina Gemini Diop, walikuwa nasema hamna, tusihubiri haya, tutagombana na serikali. Ni kwa sababu wameuana na serikali. Mungu hakuangalia lile hekalu lilikuwa zuri na makanisa yaliyoko mengi.